Raia wanaweza control. Ting'oresha. Watu uwe. Sila ulisa mashutu kill. Uwa. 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 Alafu hizo tiaga sinimesike zinatoka Uganda kwenye zifiki na Tanzania. Tunangoja tiaga. Tunangoja tuzioni. Tanzania, Uganda tiaga sa zifiki. Ama kuna traffic. Bato. Bato. Kama youth tunajoka kwa hivyo mbejetu wa Kenya. Saizi as a youth. As a youth. Sisi ni watoto wenye tunajijua. Mm-hmm. Now we know our right. So that even when you take me to the court, I can express my feelings. So that Mr. Government, economy is too high. Ona, leo tubebi mawe, tunabeba miwa. Natukuli, mnatutesa, kwendeni huko. Lakini mnatutesa. Atuwapembelezi. Mnatutesa. Kwendeni huko. Viongozi, kenye tunaweza kwa mbaki pekenye. Mutu uwe. Kiongozi, mi kenye neza kwa silinzi yangu. Waone. Ama Kenya. Onyeshe barabara, ndoi. Ama Kenya. Na miwa yangu. Ama Kenya. And as a Kenya, I'm supposed to express my feelings. Mimi si Kenya, ata mimi ni Kenya.